Akili, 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 akili. Nina huzuni. Ilikuwa siku ya kwanza ya mimi kwenda shule. Ni siku kubwa kwangu kwa sababu nitakutana na watu wapya na kujifunza vitu vipya. Nilikuwa nataka kujifunza kuandika jina langu kama dada yangu. Lakini tulipofika shuleni, mama aliniambia kwamba hawezi kubaki na mimi, maana shule ni kwa ajili ya watoto tu. Sikutaka mama aondoke. Ataenda wapi? Atarudi baada ya muda gani? Na nikimuhitaji je? Nilikuwa naogopa. Kama mama hatorudi, nani atanikumbatia na kunilisha na kunihadithia? Lakini mama akaniambia, usiogope Huruma. Muda wa shule ukiisha, nitakuja kukuchukua. Na utaniambia kuhusu mwalimu wako mpya na rafiki zako wapya na vitu vyote vipya ulivyojifunza. Alafu akaondoka. Niliwaza, atarudi kweli? Alafu mtoto mwingine akanishika begani. Akaniambia, usijali, mimi pia niliogopa baba yangu aliponiacha shuleni mara ya kwanza. Lakini kila siku shule ikiisha, huwa anarudi kunichukua na ananikumbatia sana. Bado nilikuwa naogopa. Huyo mtoto anasema ukweli? Mama atarudi kunichukua kweli? Kwa pamoja tulivuta pumzi. Nikaamua kujaribu shule. Tulijifunza herufi na namba na kukaa chini kwenye duara na kucheza michezo. Ilinifurahisha sana. Na muda wa shule ulipoisha, nilimwona mama akisubiri kunichukua. Mama alirudi kama alivyoahidi. Na kesho yake aliponiacha shuleni, nilikuwa naogopa kidogo tu kwa sababu nilijua atarudi. Na siku iliyofuata sikuogopa kabisa mpaka nilipotakiwa kuaga marafiki zangu. Lakini waliniambia, usijali, tutaonana tena shuleni kesho. Sio rahisi kuona kuwa mama yangu na rafiki zangu wanatakiwa kuondoka. Lakini najua watarudi. Akili! Mlete mtoto wako karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia Akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno. Me, moto. Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kuto kukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi, sehemu za mchezo zikiwa 20, kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hata choshwa na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na akili.